tuchague nani? Eh? Sasa Mungu akitua akiwepo, yeye ndiye atachagua. Kwa hivyo tusiweke kura. Wewe waachana hiyo maneno yote. Ngoja nikwambie. Walikuwa mbunge mara ya kwanza, ya pili. Sidibyo? Yeah. Lakini wewe hadi cheki walikuwa pale gani? Mhm. Ya Ruto. Sasa unapigania nini? Ndio sasa. Tupoe. Na tukipoa Mungu ndio atasema hata kama ni Ruto atakuwa anda wahunja. Okay, wanda wahunja. Wahunja hata kama unaona hii mahunja inaitwa Awol. Wanyoka. Wanyoka. Awol. Ndio ataongoza makanisa yote. Na si ni wanyoka. Ah, hiyo maneno ya Mungu atamalizwa. Mungu atasafisha yeye. Unasikia? Na ni wanyoka namna gani? Kwa sababu walikuwa wanafanya mambo baya. Unaanguka chini. Hiyo maneno na mwingine alikuwa na second yani mdogo yake alikuwa ya Mkisii. Alikuwa anaitwa nani? Ndio naona oje kile. Alikuwa anaitwa nani na ni Mkiku. Lakini makanyuka nyugu nyugu tu. Sini judge. Ah, tire. Dakio gani ya kinyagoro? Mjimake. Hii watu hawatuelewi. Sisi raia ndio. Dakio gani ya kinyagoro yuma? Eh? Tupoe. Tunataka hii. Gani gani ya rebe? Chama. Ya Mungu Jehovah na Yesu Kristo. God's party. Tekante. Bas, ingine. Asma majina. What? Itakamu hivyo. Sawa. Wewe ni nabii? Hai. Mungu ramje kama amenia ameniumba mnabii. Makanisa ya PCA huko huko wapi? Niko kiongozi yake. Ukaanguka kijana. Eh. Ati nianguke? Eh. Hata sasa niko tu. Sawa. Wewe? Eh.